yaliyozungumzwa, la nisivute muda na kuomba ustadhi kutoka Handeni ili uweze kutupa faida kutoka huko Handeni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alqa'il wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Vijana nataka niwape ujumbe Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Thumma salatu wassalamu ala rasulina alqa'il. Wazee, mbona kama mnakula ya ma'shara ash-shabab, naona vinywaji vimemwagika. Mimi siingii. Alikuwa na shida na vijana wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in, amma ba'd. Zangu ima baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani tukufu wa daraja bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimechaguliwa na walimu wangu kuweza kuzungumza chochote atakachonijalia Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tupo katika jambo la nikah, jambo ambalo ni sunna ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyoelezewa, lakini mtume ni amri ya kuwahimiza vijana kuweza kuoa pale aliposema ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, kwamba enyi mkusanyiko wa vijana, man istata'a minkum al-ba'ata, mwenye uwezo wa kuoa miongoni mwenu, falyatazawwaj, basi naoe. Kwa sababu kwenye kuoa kuna faida. Miongoni mwa hizo faida Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aghaddu lilbasar. Kwa hiyo alilolielezea mwalimu, ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala kuwaambia waumini wanaume na waumini wanawake, ili upate ile nguvu ya kuweza kuinamisha macho, basi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha uowe. Ikiwa ni mwanamke uolewe. Allah amesema hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, kwamba mwanaume ni vazi kwa mwanamke na mwanamke ni vazi kwa mwanaume. Na hili pia tutakiwa tulielewe, kwa nini mwanaume ni vazi kwa mwanamke na mwanamke ni vazi kwa mwanaume, vazi la aina gani? Lakini jambo la kwanza ni kushikamana na maneno ya mtume. Wale ambao hawajaoa basi waoe na watie nia ya kuoa. Uwezo umeelezewa, baadhi ya ulama wamesema katika sehemu 4. Sawa? Kwa maana mtu anatakiwa awe anao uwezo wa kumvisha mwanamke, awe anao uwezo wa kumlisha yule mwanamke, na awe ana uwezo wa maskan, sehemu ya kumweka yule mwanamke. Lakini jambo la 4, awe ana uwezo wa kutroti uwanjani. Sawa? Kwa hiyo kwenye haya mambo matatu, lakini kuna jambo la uwezo wa kutroti, ima kama huwezi kwa dakika 90, walau kwa dakika unasema nusu ya nini ya mechi. Haya ndiyo mambo 4. Na itakapokuwa kijana wewe una uwezo wa mambo haya,
Maana wengine tunasema mpaka tujenge. Maskani sio mpaka uwe na nyumba yako. Kwa hiyo wale ambao wanasema mpaka nijenge, toa fikra hiyo kwenye kujenga. Kama unaishi kwenye nyumba ya kupanga tayari una maskani, wewe oa ili uweze kuliinamisha nini? Jicho. Lakini Allah akasema kwamba wao ni mavazi kwa hawa na hawa ni mavazi kwa hawa. Baadhi ya mwanaume unaweza ukawa upo nyumbani lakini upo uchi. Yaani mwanaume unaweza ukawa umeoa alafu bado upo uchi. Pale ambapo utakuwa umemuoa mwanamke kisha yule mwanamke ajulikana na kila mwanaume, wewe upo uchi. Stara yako haipo. Kwa hiyo mwanaume yule anajua analingia kitu gani bana. Yule na yeye asema analingia kitu gani yule. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajiona umevaa, una stara lakini kumbe upo uchi. Kwa hiyo inakuja pia kwa mwanaume atakapokuwa yeye hajafuata ile sheria ya Uislamu. Allah amesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sasa imewekwa hii, lakini wewe mwanaume ukachukua nafasi ya kuingia kwa kila mwanamke ambaye si ruhusa yako. Yule mwanamke kule ndani hata kama amevaa atakuwa yupo uchi. Kwa sababu pembeni watakuwa wanasema mwanaume anayemlingia ndo yule, ni wa kwake akiwa ndani, akitoka wa kwetu sote. Sallallahu alaihi Muhammad. Kwa ili ipatikane hunna libasun lakum wa antum libasu lahunna, lazima mwanaume ajue nimeoa, nina mke wangu, kuna mambo nafaa naruhusiwa kuyafanya kwa nani? Kwa mke wangu. Na mwanamke na yeye afahamu nimeolewa, kuna mambo siruhusiwi kuyafanya kwa mwingine ila kwa nani? Ili zile aibu za nje zisi. Kwa sababu ikiwa huyu mwanaume ana mapungufu, akifika kule mwanaume mwenyewe hata dakika 5 uwanjani hawezi. Ana atununia, anaringa kwa sababu ya mwanaume huyo. Mwanaume uko wapi pale? Kuna mwanaume pale? Hivi kuna stara kwa mwanaume huyo? Hakuna. Lakini jambo la mwisho kutokana na muda, Allah akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah, ili ndoa idumu lazima ipatikane mawadda wa rahma, ipatikane mapenzi na huruma. Lakini katika hivi vitu viwili mtu aweza kumhurumia mtu lakini hampendi. Na hapa baadhi pia ya wanawake huwa wanapata shida. Yaani mwanaume atakapomfanyia ikramu mtu mwingine, fikra yake inakuja kwamba yule ni mtu wake. Sawa? Tufahamu kwamba waweza kumhurumia mtu lakini hujampenda. Mathalan watembea barabarani ukamkuta mtu kadondoka na pikipiki. Humfahamu, lakini pikipiki imemuelemea, hawezi kufanyaje? Hawezi kunyanyuka. Wewe ukamhurumia, ukamtolea nini? Ile pikipiki akanyanyuka. Huyu nilipokosea ni madhaifu yangu kama mwanafunzi na kwa udogo wangu na wa ilmu na umri. Pale ambapo wamepatia mashira zetu, tuombe dua Allah awape umri mrefu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.